Jamii wilayani Nyang'hwale mkoani Geita imezidi kunufaika na gawio la CSR inayolipwa na kampuni ya Barrick mgodi wa Bulyanhulu. Kutokana na gawio la CSR, wilaya Nyang'hwale imeweza kutekeleza miradi mikubwa ya kijamii kama vile ukamilishaji wa zahanati na vituo vya afya, ukamilishaji wa mabweni, mabwalo na madarasa, ujenzi wa shule za msingi na sekondari, ujenzi wa shule maalum ya msingi inayofundisha kwa mchepuo wa Kiingereza English medium, kuwafikishia wananchi huduma ya maji na mengine mengi. Nikiwa mmoja wapo wa kina mama, napenda kushukuru sana kampuni ya Barrick imetuwezesha na sisi wananchi wa Rushimba. Yaani kwa kweli kwenye swala la maji hapo ndio safi kabisa, maana sisi akina mama tulikuwa tunasumbuka sana. Wakati wa kiangazi yani paka mnaenda safari au mnachukua mikokoteni mnafuata maji mbali. Lakini sasa hivi kwa kweli sasa hivi tumepata nafuu, yani wameboresha vizuri mno. Tarehe 17 mwezi wa pili 2023, kampuni ya Barrick mgodi wa Bulyanhulu pamoja na halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale wameshiriki utilianaji wa saini wa mikataba ya kisheria kwa mafundi wanaotekeleza miradi takriban 20 yenye thamani ya shilingi milioni 989, fedha kutoka mfuko wa CSR. Naomba kuwasilisha taarifa ya miradi katika mwaka wa fedha 2022 na 2023. Katika mwaka wa fedha 2022 tumepokea kiasi cha shilingi milioni 989, ambapo tumetekeleza miradi ya afya, elimu na miradi ya ukuza kiuchumi. Kumekuwa na ucheleweshwaji kwa baadhi ya miradi ya CSR, huku mingine ikijengwa chini ya kiwango kutokana na changamoto mbalimbali, hali ambayo imetajwa kuitia hasara serikali. John Isaac ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale, amesema serikali haitokuwa tayari kuona fedha za wananchi zikipotea kizembe. Hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote atakayebainika. Kama mkataba ni wa miezi mitano, simamia. Kama manunuzi anachelewesha kuleta vifaa, andika barua. Kuna habari ya kwanza, nimekaa hapa unasubiria tu, kuna dakika tu, na wiki mbili hakuna simenti, hakuna nini, hakuna maji, hakuna mna gani. Umetolea taarifa wapi? Kisha toa taarifa, tunaangalia nani atakwamisha. Tunasababisha hata viongozi wengine wakubwa kuanza kupiga simu. Mbona kuna hiki huko kwako? Mbona kuna hiki? Mbona kuna jambo hili? Lakini mtendaji yupo. Lakini kama tukibainishana sisi wenyewe, kazi inaenda vizuri. Mtendaji aliyeko kule, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, idara husika ya mradi ambako mradi umepelekwa, fedha zimepelekwa, pakiwa na mahusiano, pakiwa na ushirikiano, hakuna sehemu ambapo tutakapokwama. Na mikataba hii ambayo tutaifunga kwa siku ya leo itaenda kutekelezwa kulingana na muda na kazi ambayo itaenda kufanyika. Mafundi, tusimamie sana mikataba yetu. Kile ambacho mwajiri amekupa kwenda kukitekeleza kionekane kwenye mkataba, kama ambavyo nimeona kwenye mkataba huu ambao ulioko mahali hapa. Licha ya mafanikio makubwa yanayopatikana kutokana na kodi ya CSR inayolipwa na mgodi wa Barrick Bulyanhulu wilaya Nyang'hwale, lakini bado inaonekana kuna ucheleweshwaji katika baadhi ya idara za serikali pamoja na mafundi wanaotekeleza miradi. Fabian Yinza Sospita ni katibu tawala wilaya Nyang'hwale, alianza na idara ya manunuzi. Nikianza na mtu wa manunuzi, najua tunaye hapa afisa manunuzi wa wilaya ambaye ni nguzo kubwa katika usimamizi wa utekelezaji wa miradi yetu. Matukio yoyote ambayo yanahusisha ukaguzi wa miradi wa ngazi za juu inakuwa inatuletea shida. Miradi 10 unakuta mradi mmoja ndio uko kwenye hali nzuri. Ili jambo sio zuri. Tuwaombe sana, maelekezo yaliyotolewa kwenye BOQ zetu tuyasimamie. Nondo imeandikwa milimita 10. Mtu anakwenda kuanza kujenga kwa nondo ya milimita 8. Engineer naye anaenda anakagua, anakuta imetumika nondo ya milimita 8, anapitisha certificate. Hilo jambo halikubaliki. Tumeona matukio mengi. Tumeona matukio ya tiles kuwekwa hazifanani, kachumbali mnaita. Yaani kigae kwenye jengo moja, huku cha kijani, huku cha njano. Sio sawa. Mtu wa manunuzi, tunaomba usimamie hiyo. Wazabuni wetu wanapotuletea vifaa, ukigundua kuna utofauti, rudisha na hakuna kulipa. Na hilo jambo halikubaliki. Tunaomba specification zote zilizoelekezwa kwenye BOQ zifuatwe. Tumeshuhudia matukio mengi ya kwenye grili za madirisha, milango yetu inakuwa tofauti na maelekezo.
Fabian Yenza hakusita kutoa angalizo kwa wahandisi na wahasibu wa serikali ambao kwa namna moja au nyingine wameonekana ni kikwazo kwa baadhi ya miradi ya CSR. Lakini mainjinia wetu, tuwaombe sana. Kipindi hiki kiwe kipindi cha kushinda site mda wote kwenye miradi yetu. Hakuna jambo baya kwenye mradi wa Force Account kama fundi amejenga mpaka amemaliza, alafu baadaye ndo unakwenda kubomoa. Unamwambia bomoa pale. Tukague kwa wakati. Anapomaliza hatua ya kwanza, nenda kakague. Umeona hujalizika, mpe maelekezo. Ulichokifanya hapa sio sahihi na sitolipa. Mueleze kabisa. Mueleze kabisa. Ukikuta amefanya jambo lisiloeleweka, mueleze na umwambie hutolipa. Kama injinia wetu, tukague kazi zetu, tujilizishe vizuri kabla ya kulipa. Ukiona changamoto yoyote ile, hata kama ni doubt kidogo, asafishe, aweke vizuri. Ukienda hivyo toka jengo linaanza msingi mpaka linafikia hatua ya ukamilishaji, manake jengo litaonekana ni bora tu. Sheria ni msumeno, hukata huku na huku. Kibao kiliwageukia mafundi ambao baadhi yao wameonekana ni kichomi katika utekelezaji wa miradi ya CSR. Na mafundi niwaambie tu, kipindi hiki tumebadilika sana. Tukikuta maeneo yenu umefanya kazi isiyoeleweka, kwa kweli ile kazi utairudia. Kwa hiyo fanyeni kazi inayoonekana kwa mtu yeyote. Na mafundi sisi tumeanza kuwa na tabia ya kuanza kuwachambua. Tunatamani tuendelee kufanya kazi na kila fundi yoyote anayeingia mkataba na halmashauri ya wilaya Nyang'hwale. Lakini tunaenda kuwachambua kulingana na kazi zenu kuwa na ubora. Na kiuhalisia tukikuta fundi ambaye anatekeleza mradi pasipo kuwa na ubora, project nyingine zinazokuja itakuwa ni ngumu sana kupata tenda. Na tumekuwa na kijitabia mpaka cha kuweza kuanza kusimamisha mafundi katikati ya mradi kulingana na namna anapotekeleza mradi wake. Bi Husna Ton ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale. Ameitaka idara ya manunuzi kushirikisha kamati za manunuzi za kijiji na kata ambazo zimeundwa kisheria. Jambo hilo litaondoa hali za sintofahamu. Tumeelekezwa ndugu zangu, kuna mfumo wa Force Account ambao unahusisha kamati. Sasa hizi kamati tukazitumie. Ukienda kufanya mambo ya jeshi la mtu mmoja huko, mzawa nusa nusa pale, ukiona anapita tu utashtuka. Utashtuka kwa sababu taratibu kukuzizingatia, na hili litakukuta peke yako. Kwa hiyo msisitizo nao weka hapa, wasimamizi wenzangu kule kwenye ngazi ya kata na vijiji, twendeni tukatumie kamati kwa mambo yote ya kununua na kukagua na kutoa kila kitu, ili akija mzee rafiki yangu pale, wewe unamkaribisha vizuri tu, mnakaa hapo mnapiga story kwa sababu una uhakika na ulichokifanya. Lakini ukifanya kona kona ndugu yangu, lazima ipo siku utakuja utajulikana na mambo hayatakuwa mazuri kwa. Na sisi tunatamani, na mimi pia natamani watumishi wenzangu sisi tumalize na sisi utumishi wetu tukiwa tuko vizuri. Sasa tukiendelea na hizi kona kona za kwenye kununua, unaibypass kamati, unafanya wewe kwa sababu ni mwalimu, unafanya wewe kwa sababu ni mtendaji, vitakuja kukugharimu hivi vitu ndugu zangu. Kwa hiyo niendelee kutumia forum hii kuwakumbusha kama hemu haya mambo tukayafanye kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Aidha, Husna alibainisha uzembe unaofanywa na mafundi ambao si waaminifu, na wengi wao ndio wanaokwamisha miradi ya wananchi. Na mafundi wakuu hapa mnagawa kazi, alafu nasema fundi mimi nimempa kazi ya kupika lipu upande huu. Kwa hiyo ukienda unamkuta fundi, wewe mbona umekaa ufanye kazi? Mimi bosi wangu tulielewana upande mmoja. Yuko wapi? Hapatikani kwa simu. Kwa hiyo unakuta mtu yuko site na kazi hafanyi. Fundi mkuu hapatikani na kazi hajaiacha pale vile. Kwa hiyo twende tukajirekebishe ili tutekeleze miradi yetu hii kwa ubora na ufanisi, lakini kwa kuzingatia muda. Na ndio hii, ukienda site unakuta mafundi anapiga story. Yaani wamekaa wanaanza kubishana Simba na Yanga usajili nani alikula Feitoto kafanyaje, kwa sababu mpango kazi hajaweka vizuri. Wekeni mipango kazi yenu vizuri. Ukifika asubuhi ujue unafanya nini, na hakikisha pambana ukifanya kile kitu. Katika upande mwingine, Husna amewaonya mafundi ambao wameharibu baadhi ya miradi ya CSR ndiyo utakuwa mwisho wao wa kupata kazi ndani ya halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale. Lakini swala jingine ni ufundi wenyewe ambao mafundi wetu mnaufanya. Kwanza niwashukuru, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nyingi. Lakini kwenye kazi nyingi huko changamoto pia zinakuwepo. Kuna miradi
inatutia aibu. Kuna miradi inatutia aibu, sio mnauona huo mradi vizuri, sitaki kusema ni mradi wa wapi, naona kuna mwanga sana. Naweza msiuone, lakini unajiuliza, hivi fundi huyu ndiye fundi ambaye alipita kwenye interview tunazozifanya akatujengea hivyo? Lakini wakati anajenga hivyo, msimamizi alikuwa wapi? Niwaweke wazi kabisa kwamba makosa yoyote ambayo wewe umeyasababisha hayatakuwa na uhusiano na vifaa vyetu. Kwa hiyo vifaa hivi kama wewe ulikosea, vitatafuta vifaa vingine kwa gharama yako. Mafundi oye. Mafundi safi. Nataka kusema hapa ni nini? Tujitahidi kuwa makini. Usiweke tiles vibaya ukafikiri akija engineer akisema bomoa tutachukua tiles zingine stock. Hiyo haiwezekani. Sawa jamani? Na sisi wasimamizi wa vifaa naomba hilo tulizingatie kabisa. Kazi zinazofanyika kwa uzembe, fundi atakuwa na hiyo dhamana ya kununua hilo. Upande wake, kaimu meneja wa mgodi wa boli ya huru Bi Zuena Senkondo ameridhishwa na ushirikiano wanaopata kutoka halmashauri ya wilaya ya Nyang'wale. Majukumu haya ya jamii ambayo ni takwa la kisheria kwa kweli tumetekeleza vizuri kwa upande wa Nyang'wale na kwa urahisi kwa sababu tu ya ushirikiano ambao tunaupata, tunatii yale yote ambayo tunaelekezwa. Lakini pale ambapo pia tunashauri wenzetu wa halmashauri wanatuunga mkono na tunaweza kufanya kazi kwa urahisi sana. Labda nidokeze tu tayari mwaka huu tumeshakamilisha mpango wa kutekeleza miradi ya CSR na imeshaidhinishwa na ofisi ya mkurugenzi. Michango yetu ya CSR kwa mwaka huu ni takribani bilioni 2.9. Na kama ilivyosemwa hapa milioni 989 itatekeleza miradi ya halmashauri ya Nyang'wale. Na sisi tunatamani sana miradi hii iweze kukamilika haraka na kwa wakati. Aidha, Bi Zuena hakusita kuwageukia mafundi ambao ndio wadau wakubwa katika utekelezaji wa miradi hiyo ya CSR. Kwa tunaamini kama mradi ni kipaumbele, ni mradi unaohitajika kwenye jamii. Kwa tunaomba sana wenzetu mafundi, kwa mara ya kwanza tumekutanishwa kwa pamoja na mgodi na wakilishi wa mgodi. Ni fursa nzuri kwamba sisi tunatamani miradi ikamilike kwa wakati. Ubora wa miradi pamoja na thamani ya fedha. Tunapokuja kukagua hii miradi, bahati nzuri sheria inaelekeza miradi hii ifanyiwe ukaguzi na tume ya madini pamoja na uongozi wa halmashauri husika. Tunapokuja kama nilivyosema mkurugenzi, tunafarijika kuona mradi mzuri. Mradi umekamilishwa vizuri. Thamani ya fedha inaonekana, maswali yanapungua. Lakini tunaowategemea sasa kufanya hivyo ni mafundi. Tunategemea watoa huduma. Leta bidhaa ile kulingana na maelekezo na specification. Utatusaidia, utasaidia jamii, lakini utaongeza ari kwa wawekezaji kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya miradi ya jamii. Bi Zuena Senkondo amewataka mafundi kufuata sheria za mikataba, pia kuwasilisha nyaraka zote muhimu pindi wanapodai malipo ili kuharakisha utaratibu wa malipo yao. Sasa upande wa mgodi tutahusika kwenye kulipa. Hapa sasa ndio simu zinakuwa nyingi sasa. Hii fursa nimeitaja kuwa ni nzuri kwa sababu mtapata moja kwa moja. Sisi kama mgodi tunafanya malipo na tumejiwekea utaratibu kwamba tukipokea nyaraka za malipo ndani ya siku 7 za kazi, tuwe tumeweza kulipa yale malipo. Tunaamini ni muda mzuri. Lakini tunapopata nafasi pia tunalipa chini ya huo muda. Ili tuweze kulipa, ili uweze kulipa vizuri, ni lazima uwe na nyaraka zote zikiwa ziko sahihi, zikiwa zimezingatia matakwa yote ya utaratibu wa malipo. Manake ikiwa imezingatia masuala ya kodi. Kwa sababu mgodi pia unaofanya kazi tunakaguliwa. Lakini hatutaki pia kusaidia kwa upotevu wa fedha za serikali.
Kwa tunahakikisha wadau tunaofanya nao kazi wanalipa kodi, na sisi tunapokaguliwa tunasema ndio tumefanya kazi na Nyang'wale, watu wa huduma ni 10, kodi yenu hii hapa. Rushwa ni adui wa maendeleo. Mr. Benjamin, afisa kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, TAKUKURU, alibainisha viashiria vya rushwa vinavyoonekana na vinavyohujumu miradi ya CSR. BOQ ionyeshe nini kinahitajika. Kama ni mlango, uonyeshe kwamba mlango huu uwe wa mbao gani. Sio nasema tu mlango mbao ngumu. Mbao ngumu ikitoka Kiswahili, mbao ngumu hata ni mbao ngumu. Lazima iseme kama ni mbao ni mninga au kama ni mkunungu, au kama ni mbao ina gani. Kuna mbao nyingine sio mbao rasmi. Sasa ukikuta kuna mbao nyingine unaenda pale DMO anakuambia hii umeka mkunungu, DMO anajua kusoma sindano, hajui mkunungu, hajui mbao gani. Injinia wewe una shida. Veo na wewe mheshimiwa Dedi, veo na wewe wako hawajui miradi wanasimami kabisa. Mimi nasema tu wazi hivi. Mradi ukienda kwenye shule wanamwachia mkuu wa shule kama alivyosema mwenyekiti. Kwa sababu tu hela imeingia kwenye akaunti ya nini? Ya mkuu wa shule. Hela imeingia kwa CSR, sijui mratibu, ni mratibu peke yake. Hata wakuu wa idara usizali kama wanasimamia miradi yao kama hii, wanajua muulize mwanani CSR, mradi wa CSR ule. Muulize Angel. Wewe mradi wa elimu ni wako, mradi wa afya ni wako, mradi wa jojo si ni wako afisa kilimo. Huyu ni mratibu tu anasaidia upate pesa wewe. Sisi tunadili na shughuli zote ambazo zinahusiana na miradi ya maendeleo, mambo ya kuomba kupokea rushwa na mambo mengine. Sheria ya TAKUKURU namba 11 mwaka 2007 ina makosa 24. Kifungu cha 28 kinazungumzia ubadhirifu, ambapo ndipo hapo tunajikita kwenye miradi. Kwa hiyo sisi TAKUKURU wilaya Nyang'wale, ni mmoja wa wajibu wetu kukagua miradi ya maendeleo na kuitolea taarifa. Pesa zote ambazo serikali inaleta, sisi tuna wajibu wa kuikagua. Ndio maana mkiona viongozi wanakuja wa serikali wakisema mradi umeharibika, TAKUKURU shughulikia. Unajua jukumu letu kubwa ndio hili.